Naam, karibu tena mtazamaji. Kufuatia ongezeko la mashambulizi kutoka kwa magaidi wa Al-Shabaab yanayolenga mradi wa Lapsset, Kamati ya usalama wa eneo la Kaskazini limeandaa mkutano wa machifu na manaibu wao kutoka kaunti ya Garissa ili kuweza kutoa mwelekeo wa kiusalama kuhusiana na mradi huo. Naam, kwenye mkutano huo makamishna wapya wa eneo hilo, makamishna mpya wa eneo hilo John Otieno amewataka machifu kutoa habari muhimu zitakazosaidia vitengo vya usalama kukabiliana na magaidi hao, kwa vile machifu wanatanga maana kwa ukaribu sana na wananchi mashinani. Aliwaonya machifu hao dhidi ya kuzembea kazini, akisema hata sita kuwachukulia hatua kali. Naam, kumekuwa na mashambulizi ya kigaidi kwenye mradi wa Lapsset majuma mawili yaliyopita, ambapo wafanyakazi wanane wa mradi huo walipoteza maisha yao. We've witnessed a reemergence of Al-Shabaab activities, especially along the Lapsset corridor. And this is a very important project to the government. We cannot allow the militias to interfere with the progress of this project. To that end, the security personnel have moved in full swing. We've done quite a number of operations to flush out these militants. Na wakazi kutoka eneo la Chakama, kaunti ya Kilifi, wanakumbatia ukulima licha eneo hilo kuorodheshwa kama sehemu kame nchi.